Ebwambwa Primary School, share your word. Kwingine ni wapi ni Lurambe peke yake kutoka hapa. Na kazi inaendelea hapa, 8th classroom, story building, gorofa hapa, primary school. Unapoangalia, hii mijengo yao ni ya zamani. Hiyo mijengo, kuna mijengo hapo. Very old, depleted. Kiangalia hapo. Hiyo ni very depleted building. Sasa hivi wanapata mjengo. Na nimefurahi kutembea hapa. Hii ni impromptu. Hakuna mtu alijua nitakuja hapa. So nimechukua impromptu kufanya kazi yangu ya kuangalia pesa ambazo nimeleta hapa. Tunafanya kazi. Nimepata hizo pesa nafanya kazi. Mafundi wako, structure work inaenda vizuri. Kiangalia hata columns. Hali ya cement, Hali ya cement iko sawa sawa. So far so good. Wanafunga. Akishafunga ni kuweka walling, kuweka mabati. Watoto wakifungua January 2024, Mungu akitupa uzima tuje tufungue. Baba tunaomba kila mahali tumeweka miradi zetu na zinaendelea. We have something to show. Huenda naweza kosa kukufikia kwa mfuko ama mpesa. Lakini ile kitu ambayo itakumbusha watu jina langu, tunaweka vitu kama hizo. So, tuko Ebwambwa, tuna malaria, hapa shiwe ni kazi, na tunafurahia. Hapa ni Ebwambwa Primary School. Hakuna malaria, ndani ya shiwe, ndani ya Lurambi. Magorofa peke yake. You know, like this one, unaona kama hii. This one is just a matter of madirisha, inawekwa, inapigwa plaster, inaweka blackboard. It's good to go. So that watoto wakiingia in January, wako na madarasa. These people could be smart thinkers. I'm not a builder, but I think smart. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.